Bude. Mbaya, mali safi. Nakamia. Mali safi pita nayo baba. Bro. Kobi eh? Mali leo umepoteza. Nimeomoka. Mali safi nilipita nayo. 20 bob mzinga na tesa. Mali safi. Mpaka tishu. Mali safi unapita nayo na 20 bob. Mpaka cheza. Na nikijiharia na jipanguza nimebidi ingine 20 bob. Ok, tumekupita hapa na vitu. Ah, mali safi unapita. Nikiata kata hii kiasi hivi. Aje? Kapombe hivi. Hivi kitu ni 20 bob. Mara ngapi mkoomba 20 bob kwa flow kama huko? Tupashi na hiyo kichwa yako inakaa. Kichwa yako inakaa ngumi japoa. Mara ngapi? 20 bob imenunua TV. Nunua TV. Ikanunua mattress, ikanunua ufa. Bro wewe unajisikiza unakomanza kwa mwizi. 20 bob. Mbao kama tao mbao. I am the unique builder. Faya kuenda tao. One time, two time, imenunua hizo vitu zote. I'm the unique ango. Unique ango. Rudia, I'm the unique ango. Bida. Unique. Hey, bro, mbaka sikizu kuna slippers. Hey. Hey. I am, hii kwanza nilibidi, nilibayi na 3 bob. Eh? Hey. 3 bob. Ulibidi slippers na 3 bob? 3 bob. Kunjia kwe bidi ni how much, si unipeleke na rada kwenye kwe. 20 bob. Unachukua 20 bob, unabidi na ayo. Ukikuwa the unique builder, unapewa mali safi, ukipetanga na. Eh, wewe aki wanakuharibu, wamekupea chesa mingi na. Piti, ati, mali, soka hapa kumbawa. Mali, Wacha tuangalie. Kitu ya 20 bob unaomba, mtu mkubwa ndevu mboka kwa mapua. Kwa sasa hata kama wewe ni mlevi na wewe ni mchoyo. Sijewa na mlevi mchoyo kaa wewe. Si mlevi na una kitu unaomba kwa umbe. Mali safi pita nayo baba. Eh, lakini mali safi waninyimangi na pitanga nayo. Ati nini? Kwani mimi ni mjango? Nilikuomba 20 bob ukaninyima na kitu yako kubwa. Kwenda mali safi 20 bob. Nakwambia. Hata mimi ndabidi. Kwenda huko. Toka hapa. Ona, look at him. Bloody. White bloodless. Hata unajoga tu kizungu tu kilewa. Cha msingi mali safi unapitanga nayo. Si kama wewe unapita na bibi yake tena unapita na kila mtu unapita kama joko. Sasa nimejamaa demu yako anakagavia na kaniju na kwa gomelewa kila time. Enda ukalewe huko ndani. Mali safi bora uko na mimi. Kaenda huko. Usiende. Black. Sa pombe kidogo inafanywa inakuwa na kiburi ingekuwa gari. Sheki, ile siku tutashinda gari tuenda road trip. Nana, wewe si pombe imekufanya kwa nsahau. Kwenda kisho kubwa wewe. Ona venye unakonga hizi tazama goti zako kama kengeleza wa kulinda. Toka hapa. Kwenda.